Hello guys, karibuni tena katika mwendelezo wa video zetu. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info 2. Asante sana kwa ambao unazidi kufuatilia video zetu, unai-like, unai-share na kucomment. Na video ya leo nataka tukaangalie ni namna gani au ni jinsi gani ambavyo unaweza kuunganisha kingamuzi chako cha Azam, kiwe ni cha dish au kiwe ni cha antena, ukiunganishe na laptop yako au ukiunganishe na kompyuta yako. Inaweza ikawa ni kompyuta desktop au ikawa ni laptop. Jinsi ambavyo unaweza kukiunganisha kingamuzi chako ukaweza kupata picha au kupata channel, ukaweza kufuatilia vipindi mbalimbali kwenye kingamuzi chako cha Azamtv. Kwa hiyo video hii inaweza kutumika hasa kwa wale ambao hawana TV lakini wana laptop au wana desktop computer na wanahitaji labda kufuatilia vipindi vya Azam. So unachotakiwa kuwa nacho ni hivi vifaa vifuatavyo. Cha kwanza kabisa unatakiwa uwe na decoder yako, kingamuzi chako cha Azam, uwe na dishi au ni antena, kiwe ni kingamuzi cha dishi au ni cha antena. Pili unatakiwa uwe na HDMI cable. Mwingine anaweza akawa afahamu HDMI cable ni nini. Labda kwa faida tu ya wale ambao hawajui, HDMI cable ni ule waya ambao unasafirisha picha na sauti kutoka kwenye kingamuzi kwenda kwenye TV yako. Huo waya ni muhimu kwa sababu una transfer picha ambayo yuko HD zaidi tofauti na zile AV cable. Kwa hiyo kwa yule ambaye anaangalia katika TV ambayo ni flat screen kubwa, ni vema kabisa ukao unatumia huo waya ambao ni HDMI ambao una transfer picha ambao ni HD, ni quality zaidi kuliko ule waya mwingine wa AV, ule waya wa njano. Kitu kingine ambacho utatakiwa kuwa nacho, unatakiwa na HDMI video capture. Hichi ni kifaa kinafanana na flash, kinaitwa HDMI video capture. Na ukiwa na hichi basi unaweza kuunganisha laptop au computer unaweza kuunganisha kingamuzi na computer au laptop. Kwa hiyo unatakiwa uwe na cha namna hii, kinaitwa video capture. Kwa hiyo video capture yenyewe ni huku kwenye input ni HDMI, lakini output huku ni USB ya kawaida ambao unachomeka kwenye matundu ya kwenye kompyuta yako. Na huko kwenye HDMI utakuchomeka ule waya ambao unatoka kwenye kingamuzi ambao ni HDMI unaochomeka hapa. Kwa hiyo kifaa kingine ambacho utatakiwa kuwa nacho, unatakiwa na hiyo laptop yako au ni kompyuta, uwe na remote pia kwa ajili ya kubadilisha channel. So tuende tukaangalie namna ambavyo tunaweza tukaunganisha laptop pamoja na kingamuzi chetu cha Azam. So awali ya yote kabisa kingamuzi chetu ndio hichi hapa, na unaweza ukaona hapa tayari tumeshachomeka waya wetu wa HDMI. Kwa hiyo tunachotaka kuchomeka kingine hapa, nafikiri tunafahamu, nataka tuchomeke waya wa dish, waya unaotoka kwenye dishi kwa ajili ya kupata signal. Na waya wenyewe ndio huu hapa, tutauchomeka kwenye kingamuzi chetu ili tuweze kupata signal. So baada ya kuchomeka waya vizuri wa dishi, hapo tumeshachomeka waya HDMI, tumeshachomeka waya unaotoka kwenye dishi, na kinachofuata sasa hivi tunatakiwa tuchomeke waya mmoja kwa ajili ya power, waya unaowasha kisimbuzi chetu au kingamuzi chetu. Kwa hiyo waya wenyewe ndio huu hapa, tunaenda kuchomeka ili kingamuzi chetu kiweze kuwaka. So baada ya kuchomeka na kuanza kuwasha, kingamuzi chetu kitakuwa kimewaka, na hivi unaweza kukiona kingamuzi chetu tayari kimewaka. Na huu waya wa HDMI nitachomeka kile video capture. Kabla sijachomeka kwenye nitachomeka kile video capture
alafu kile kivideo capture chenyewe nitakichomeka kwenye laptop yangu. Nasema kiko kama USB tu, kwa hiyo unachomeka kwenye matundu ya USB kama ni kwenye laptop au kwenye desktop computer. Kwa hiyo tutachomeka namna hii, na tukishachomeka, hatua inayofuata tunatakiwa tuende kwenye laptop yako au kwenye computer. Hakikisha kwamba una faili la VLC au faili lolote la kuweza kuplay video. Baada ya hapo nafikiri unaweza kaona muunganiko umeshakuwa vizuri. Tutaingia kwenye laptop yetu, tunaenda kwenye faili la VLC. Mimi natumia VLC. Kwa hiyo kama naona VLC nafikiri hautahangaika. Unafungua faili la VLC na double click, linafunguka. Utaenda upande wa juu kushoto, utaenda kwenye media. Utabonyeza kwenye media, kisha utashuka chini kidogo sehemu ambayo imeandikwa open capture device. Kwa hiyo ukibonyeza open capture device itakuleta katika ubao kama huu, katika dirisha au window kama hii. Then utachokifuata, utaenda kwenye video device name. Hapo utaachana nayo imeandikwa refresh list configure, au utaenda kwenye default, na hapo utachagua USB video. Kwa hiyo ukichagua USB video utabonyeza okay. Hapa unaweza pia ukatumia kamera, lakini kwa mimi hapa natumia VLC. Kwa hiyo baada ya kubonyeza hapo, utashuka chini, utabonyeza play. Baada ya kubonyeza play, utasubiri almost kama sekunde kama 5 hivi. Kisha subiri kama sekunde 5, basi utaona picha au kile kinachofanyika katika kingamuzi kinaonekana direct katika laptop yako. Kwa hiyo hivyo kama unavyoona tumefanikiwa. Hapa hatuna TV, tuna kingamuzi na laptop, na tunaweza kupata burudani ya Azam kupitia decoder yako pamoja na laptop au kompyuta yako. Kwa hiyo unatakiwa kufanya ni vifaa tu hivyo uwe navyo, HDMI, video capture. Hiyo video capture unaweza kaenda kaulizia katika kuuza vifaa vya camera, video production na music production, utavipata. Cha kwangu hiki nimekinunua shilingi 35, lakini inategemea na duka na sehemu yenyewe. Kwa hiyo unaweza kukuta kinauzwa 60,000, ni hicho, lakini pia vinatofautiana. Kuna vingine vina uwezo wa 4K na issue nyingine kama hiyo hapo. Kwa hiyo jambo jingine hapo, unaweza ka double click kwa ajili ya kujaza screen ikajaa. Lakini pia unaweza kaona imekaa kama kitofali, basi haijajaa kwenye screen nzima. Unachotakiwa kufanya, nenda kwenye keyboard yako ya computer au ya laptop, bonyeza A. Kama unatumia VLC, bonyeza A mara ya kwanza, haijajaa, bonyeza mara ya pili bado, mara ya tatu, basi itajaa kulingana na ile ukubwa wa kioo chako. Kwa hiyo kama unavyoona kioo kimejaa kizima kabisa, picha inaonekana katika full. Basi ni hayo tu. Naamini utakuwa umejifunza jambo. Kama ni mara yako ya kwanza hapa katika video hii au katika channel hii, basi usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata video nyingine nzuri ambazo tunazidi kukuandalia. Sina la ziada mpaka hapo. Nikutakie sikukuu njema ya Krismasi na mwaka mpya 2024. Hadi wakati mwingine, hala.